Naam ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial hii, na leo tutajifunza juu ya ImageView. Okay. Kwa hiyo tuende kwenye XML file na utaandika ImageView kama hivyo. Uweza enter na width yake tutasema labda match parent, na height define height kwa kusema labda 160 dp dependent pixels. Kwa hiyo ukiachia hizo width na height, pia ImageView yetu ina attribute kama ya source, yani Android:src. Kwa ukiandika src utaona hapo source yake, na source ni picha ambayo utaiweka ndani ya drawable file. Kwa unaweza nikachukua picha hapa, chukua picha yoyote, kwa mfano kama hii hapa, copy, tunakuja kwenye ImageView Studio, kwenye drawable, right click, paste. Okay. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaandika drawable/image1. Unaona picha imetokea hii ya image1, lakini kuna space imebaki huku na space pia imebaki huku, yani haijafit kwenye hii size ambayo ipo hapa, yani image parent. Kwa hiyo picha haijakaa size sawa na ImageView yetu. Kwa hiyo kuna attribute inaitwa scale type, ambayo umo ndani kuna attribute kama center, yani attribute ya scale type ina value kama center crop, center inside, fit center, fit end, fit start, fit xy pamoja na matrix. Kwa katika hiyo scale type utaona hizo attribute zipo humo ndani nyingi. Kwa hiyo ili sasa ifit ndani, yani ifiti kama ile size ya ImageView. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, unatakiwa uweke hiyo scale type iwe fit xy, lakini ukiweka hiyo center utaona ina fit ile size ya ImageView, lakini hii picha yako inakuwa stretched kiasi kwamba maneno mengine hayataonekana. Na ukiweka hiyo center crop utaona ina fit sawa sawa kidogo na scale type ya fit xy, lakini kuna space bali inakuwa inaachwa. Okay. Kwa hiyo ukiweka fit hiyo xy, kwa sababu kama kana hii fit center haina tofauti kidogo na kama ukiacha picha mwanzoni. Kwa hiyo tutaenda kutumia fit xy, lakini pia ina depend na image resolution yake. Kwa hiyo ukisema fit xy ikijistretch ikae sawa sawa na ImageView size, picha inaweza kupoteza ubora. Okay. Kwa hiyo hapa tuipe ID kama ImageView, hiyo ndo ID yetu ya leo. Okay. Na kuna attributes zingine kama tint, lakini kuna tint mode. Hii ni tinting color kwa ajili ya image. Kwa hiyo hapo tutaweza kutumia tu sasa hivi, lakini kuna attribute nyingine kama background. Kwa mfano nikiweka background rangi nyeusi, hapo utaweza kuiona rangi nyeusi, lakini nikitoa hii hapa nikasema fit center, utaona kuna rangi nyeusi inatokea huku, yani hii ndio background. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuache iwe fit xy kama hivyo. Okay. Kwa hiyo tuja kwenye main activity, tunaandika hapa private. Kwa vile vile unaweza ukaipa hii ImageView yako image ukiwa ndani ya XML file, au unaweza ukaipa image wa kipindi cha runtime au kwenye Java. Kwa hiyo hapa tunaweza kuipa image hapa, tuchukue labda image nyingine, lakini itapendeza kama tukiweka button ambayo itakuwa inatoa hiyo image, kwa mfano. Okay. Kwa hiyo tuje kwenye main activity, na hapa tuseme hii button yetu nitaweka m button set on click listener and new on click listener. Okay. Na kwa hiyo tutaseti image mpya tofauti na hii hapa ambayo tunayo hapa.
tutapobonyeza hii button ya change pic. Tuipe rangi hii button yetu kwa kusema background, tutasema art color unset, text color take rangi nyeupe. Sawa. Kwa utafuta image nyingine ambayo sasa yenyewe tuseme labda iwe ni hii hapa, au tuseme image 2. Kama kawaida tunakuja tuna paste kwenye drawer hapa. Nasema okay. Kwa hapa tunakuja kusema kwamba wakati button ikibonyezwa tutasema hiyo ImageView dot set image resource, alafu tusema r.id drawable dot image 2 kwa sababu ile pale kwa ni image 1. Kwa tuna set image 2 pindi tunapoweza hii button yetu. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kuset image kwa kutumia Java ukiachia mbali kwenye XML5. Kwa tu run application. Okay, now application yetu imesha run. Sasa naona kuna ile picha mwanzoni ambayo ni hii art dialog. Kwa hiyo nikisema change pic utaona hii picha inabadilika na kuja na kuwa picha nyingine, yani auto complete text view. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuchange image kwenye image view kwa kutumia Java file. Na tumebonyeza hii change button na hii picha imebadilika. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa tutorial hii ya image view, na kama umeona hii video imekusaidia kwa kiasi, usisahau kushare hii video ili iweze kumsaidia na mtu mwingine, na pia kusubscribe kwenye channel yetu. Usisahau kuhit like. Thanks. Kwa sasa, take care.